Kiongozi wa Azimio Raila Odinga ya kushiriki kwenye kinyang'anyiro cha kuwania wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika ukizidi kushika kasi. Baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio County Trans Nzoia wamejitokeza na kuelezea msimamo wa kuendeleza shinikizo kwa serikali iwapo kinara huyo atachaguliwa. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi amesema hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kujiunga na kinyang'anyiro cha wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika hautalemaza kwa vyote vile juhudi za upinzani nchini, kwani mrengo wa upinzani uko imara na unaendeleza juhudi zake kupigania matakwa ya wananchi. Aliyasema hayo wakati wa kuhudhuria ibada eneo bunge lake. Kwa hivyo tunataka kuwaambia kwamba nula kwanza hivyo kwa Mungu mbona kulikala tembelea jimoja na wengine watupe majina yao. Na waziri wa kawi Davis Church